unapoangalia katika mapinduzi au unapoangalia katika harakati alizozifanya Saidina Hussein alayhi salatu wasalam. Saidina Hussein alayhi salatu wasalam alikuwa ni kundi ndogo sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alipokuwa anaenda kupigana katika vita vya Badri walikuwa ni kundi ndogo sana kulinganisha na maadui zake. Saidina Hussein alikuwa na watu wadogo wasiozidi 72, lakini aliweza kusimama mbele ya majeshi aliyokuwa maelfu ya majeshi zaidi ya 1065. Saidina Hussein alayhi salatu wasalam na watu wake 72 wakasimama kidete na wakaweza kuinua ile shiari na kaumbiu ya Uislamu kwamba Uislamu kila siku uko juu na wala huko juu hauko chini, kwamba binadamu, umma wa Kiislamu, taifa la Kiislamu na jamii nzima ambayo inamzunguka mwanadamu ni lazima iwe juu na wale waharibifu wa jamii ni lazima waweze kuwa chini. Sasa mafanikio yanapatikana vipi? Mafanikio ni kuweza kufikia malengo. Unapokuwa umefikia malengo, maana yake wewe umeweza kufanikiwa. Saidina Hussein alayhi salatu wasalam aliweza kuuawa, lakini japokuwa aliweza kuuawa, malengo aliyomfanya Saidina Hussein aweze kutoka yaliweza kupatikana. Saidina Hussein alayhi salatu wasalam alipokuwa anatoka, malengo yake makubwa ilikuwa ni kuleta harakati na kuleta mabadiliko katika jamii na umma wa kibinadamu. Tunafahamu sisi katika historia ni jinsi gani kwamba Muawiya bin Abi Sufiani, Yazidi mtoto wa Muawiya, waliweza kuharibu ile sura nzima aliyoweza kutengeneza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waliweza kuharibu kila kitu ambacho kilikuwa kimewekwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ikikawa kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusimama kidete kuweza kuongea na Muawiya. Kila mmoja alikuwa anamuona Muawiya kwamba ni mtu mwenye jeshi kubwa, ni mtu mwenye nguvu kubwa, ni mtu mwenye siasa kubwa. Lakini Saidina Hussein alayhi salatu wasalam aliweza harakati zake kuzianza, na alipokuja Yazid bin Muawiya akaendeleza ubavu wa baba yake, lakini Saidina Hussein alayhi salatu wasalam aliendeleza harakati zake na ikafika kwamba akasimama kidete mbele ya Yazid na akaweza kupambana na Yazid na hatimaye akawa amekufa kishahidi katika siku ya 10 ya mfungo 4. Lakini ambacho tunatakiwa kukielewa kwamba kufa kwa Saidina Hussein alayhi salatu wasalam ndiye ilikuwa mafanikio katika umma wa Kiislamu, kwamba mtu anaweza akafa, mtu anaweza akapotea, mtu anaweza akajeruhiwa, mtu anaweza akapoteza, lakini kinachoangaliwa ni kwamba je, kupoteza kwake mali zake, kuanga kufa kwake au kuumia kwake kumeleta athari gani katika umma na jamii ambayo inamzunguka, kumeleta athari gani katika lile ambalo alikuwa analipigania mtu yule. Ndio maana utaona kwamba Saidina Hussein alayhi salatu wasalam aliweza kufikia mafanikio yake kwa sababu lile ambalo alikuwa analitafuta. Japokuwa yeye aliweza kufa kishahidi, watu wake wakaweza kufa kishahidi, familia yake ikateseka, lakini lile lilofanya kwamba familia yake iteseke, yeye afe kishahidi, liliweza kupatikana katika umma wa Kiislamu na ubinadamu kwa ujumla. Utaona kwamba mafanikio mazuri ni kwamba ni kuweza kufikia lile lengo ambalo wewe unalolitaka. Kwa hiyo sisi katika maisha yetu ni lazima tuwe na malengo. Ni lazima tuwe na malengo. Ni lazima tuwe na malengo ambayo tuhakikishe kwamba tunafikia. Tunapokuwa katika umma ni lazima tuelewe kwamba malengo ya umma ni nini. Tunapokuwa kama jamii ni lazima tuelewe malengo ya jamii ni nini. Tunapokuwa kama taifa ni lazima tuelewe kwamba malengo ya taifa ni nini. Unapokuwa kama sehemu moja ya familia ni lazima uelewe malengo ya familia ni nini. Kwa hiyo unapofikia malengo ya familia, basi wewe umefanikiwa. Unapofikia malengo ya umma, wewe umefanikiwa. Unapofikia malengo ya jamii, wewe umefanikiwa. Unapokuwa umefikia malengo ya taifa, wewe umefanikiwa. Lakini iwapo kwamba hutofikia malengo ya taifa, hutofikia malengo ya jamii, hutofikia malengo ya umma, wala hutofikia malengo ya familia, uelewe kwamba wewe hujafanikiwa. Hata kama utakuwa bado uko hai, hata kwamba bado utakuwa unaishi, hata kwamba bado kama utakuwa ndani ya neema nyingi, ukajiona wewe una raha, unatembea kwa kiburi, una pesa nyingi, unasifika sana, unafahamika sana, lakini iwapo kwamba wewe kufahamika kwako, kujulikana kwako, pesa zako, elimu yako na nafasi yako itakapokuwa haijaweza kufikisha umma katika malengo yake, itakapokuwa nafasi yako haijafikisha taifa katika malengo yake, itakapokuwa nafasi yako haijafikisha familia katika malengo yake, uelewe kwamba wewe bado hujafanikiwa, na uelewe bado kwamba uko katika hasara, na uelewe kwamba huo ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mwenyezi Mungu anasema, wala tahsabanna Allah.